ulipoambiwa na ndugu yangu kwamba wewe umeshinda popcorn machine diskiani? Violet. Yes. Wewe ni mshindi wa brand new popcorn machine. Congratulations my dear. Ni kwanza simu venye liingia sikuamini, nilianza kuuliza ai ama ni wale tu watu wa confirm. Akaniambia hapana. Enda angalia K24 saa 2:30. Ndio nikaenda kwa TV nikakaa ndio nikaona. Ulipoambiwa umeshinda hii ulisikiaje? Nisikia raha. Mpangilio ni upi ndani? Nataka kufanya nayo biashara. Majina anaitwa Violet Kavochi ya Siligwa. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3.